Ikiwa ni mimi hapa K-Master Kidile Dota Pele. Kwanza nauliza humu ndani mpe nani? Kwanza nauliza humu ndani kwanza mume nani? Kwanza nauliza humu ndani kwanza mke nani? Kwanza nauliza humu ndani kwanza mume nani? Najuta kupenda, najuta kuomi. Najuta kupenda, najuta kuomi. Kwanza najuta kupenda, najuta kuomi. Najuta kupenda, najuta kuomi. Jitana nunulishwa vyombo minaocheshwa mwanamke amelala ndani kazi yake mikuni pesa. Jitana nunulishwa vyombo minaocheshwa mwanamke amelala ndani kazi yake mikuni pesa. Nikikosa kidogo na mwiko wananipiga mi nikiuliza swali na nguo minafulishwa. Kwanza nauliza humu ndani eti mpe nani? Kwanza nauliza humu ndani kwanza mume nani? Kwanza nauliza humu ndani kwanza mke nani? Kwanza nauliza humu ndani kwanza mume nani? Najuta kupenda, najuta kuomi. Najuta kupenda, najuta kuomi. Kwanza najuta kupenda, najuta kuomi. Najuta kupenda, najuta kuomi. Jitana nunulishwa vyombo minaocheshwa mwanamke amelala ndani kazi yake mikuni pesa. Jitana nunulishwa vyombo minaocheshwa mwanamke amelala ndani kazi yake mikuni pesa. Nikikosa kidogo na mwiko wananipiga mi nikiuliza swali na nguo minafulishwa. Fua, fua, fua sasa fua. Fua, fua, fua shati fua. Fua, fua, fua kidola fua. Fua, fua, fua nguo fua. Wape, ayo perfume, selimie teva bu. Awapi suk dansa, selimie bu. Wapi siri man mandila, achia wewe, twende sasa. Fua, afua, mfua, mama fua. Fua we. Don't the music plays.
I
kutanulishia nini? Ongea, umekuwa Mungu, mbona uongee kwenye pamoja kwa nini uliongea? Kwa mfano kijora gani? Ni kijora kina matundu vile kama tenda. Kijora nimebaka. Ungekuona hela ungeenda kununua. Tukutumoje kwa lazima lipie. Rudi hata kama kidogo kama kwa nini mnasemaje? Shoga anataka kidogo changu kama kidogo kimetoboka na hizi za kimtisha mwanamke. Twende. Mimi ngoja nikaanze hapa. Twende. Twende. Ya vizuri baba tusikie vizuri. Nasema nasiao. Hata ngikutana na sigara
Yani nilikuwa nimepumzika zangu atuashanza rongwa. Pia angalieni mipombe yenu mnavyokunywa hiyo itakuja kuwazuru. Wewe unakunywa mipombe afu unakuja kulala kama. Asijana mzuri tu mzabu. Hauna lana za wazazi wako. Ndio mtaji wa sala za zenu toka hapo utakuja kufungwa na nyoka. Eh, unaomba vizuri na wazazi wako, unafanya vitu vya ajabu Usinitie, usizote, unanielewa? Eh?
Mimi ni mtu mzima, mwanamke mzima wewe unakusema usije na familia yako basi kuangaikangaika tu. Wewe usimwaramie kwa wanaume. Wewe atakaye. Wewe nao lisi huyo mmoja nilikuachia. Sawa kama umeniachia wewe uko unataka. Mbona ulinifuata kama kweli uko umeniachia? Kama kweli uko umeniachia. Wewe hebu sikia nikwambie. Huyo mwanaume wako kikojeo basi naye umeelewa? Mimi sina training naye. Umeelewa? Eh? Kaenda ugaibuni za watu karudi ndo kama anauza mpaka fukumu pale vile vile godoro inaonekana kaiba ndani kwao zile laana zile nini si chizi yule kabisa atateseka sana yani pale mama yake amsamee. Wanaanza kumwambia huko huko nyumba usiingie. Mwanamke yule hamna mtoto pale. Kwenye vigoma kila siku yeye. Hivyo mwanangu heshima itarudi. Naomba ubadilike hata uolewe na mimi heshima kwa mama yako irudi mwanangu. Badilika tena mambo ya vigoma achana nayo. Hivyo mwanangu unatulia. Hebu bwana nitulie fanyeni na kusikiliza. Tanafa kidogo nimekataa. Mani. Kila mara yule anayeongea hapa yeye anaza mara kama kusikiliza. Mbona mama yako una shida mtoto? Mbona hasara jamani ya mtoto ni? Thank you.
Unakutana Juma wa majina. Anataka kunipa license changu cha gold. Wewe shoga yangu. Shoga huyu na mjomba huyu wa mama kwa jamba kuzi. Hofu ya bii. Shoga yangu mjani mpaka nindoulie ninapofanyia. Oh pole shoga yangu. Kwanza tuachane na hayo shoga yangu. Shoga yangu nasikia yeye. Jana nimetoka kununua mandazi. Eh, nikaanza na hali shoga zangu. Nika smart shoga. Shoga yangu shoga yangu. Kwani mimi nimekuwa mwenye kumwajia. Wafunichambana? Baba amekuja hapa na shoga yake. Nimewasuza, nimewasuza mwanangu. Kama nilikuwa nakuona mimi ndio pili. Na kile kisena kile kilipokaofiana. Mwanangu wangu hapo tu unanichamba bala. Nikiamuona kumchapa shoga yangu nimewasuza, nimewasuza. Kama nimesikia hivyo ameondoka. Wewe mwenye masikio kama popo kama maji ya maji. Mimi naomba badilike. Ninaweza kukuta balaa kubwa. Nikashindwa kutetea mimi sana wangu na yeye mwanangu. Hebu kwanza badilika kwanza. Ili dada yako apate nyayo zako. Bwana mama sikia. Mimi sitaki mambo yote. Alafu kama ningejua kikao chenyewe tunakaa hapa tunaenda mambo kama mimi hapa nimeondoka. Kama ningejua ni dada yangu ni dada.
Maamuzi nitatoa mimi. Karibuni.
Hapa lakini ndugu yetu anaendeleaje? Kwa kweli aliacha kushinda. Yaani bado anaendelea. Sawa, umepeleka lakini hospitali vipi? Nimempeleka hospitali vipimo vyote vya kima, lakini bado aliacha. Hana hata shida tu mimi. Mimi mwenyewe nimechanganyika na kile. Na bado anazidi kuhangaika. Ku ulipompima hana hata malaria. Kama ndio moto mama. Kama bado mapema na kuzungusha. Gari kubwa. Mama ni kazi. Ni vitu, lakini usijali. Tumia tiba nyingine mbadala. Atapona.
mama mbona shughuli unaokuwa simuja mkubwa sana tayari fanya hivi ni jirani na mkubwa ambao ni fahamu anaitwa mama Amina na kuonekana mwanao ni mtukufu mkubwa sana kwa hiyo sasa nimekusaidia wewe kwa sababu kama atarudia tena si na baba nenda kwa mwanangu tunaona leo niangaika kwa sababu na mganga kaniambia leo kuoga ni mama Amina yule mama Amina anambia kitu yake ndio kukuoga kwa maana mwanangu badilike mambo achana nayo yasirudie tena ai mbona nimekufanya leo kwa kama mtaajibu mwanangu naomba pia mkanima wanangu Yani ule bibi yani ndo yani ananisababishia mimi napata adhabu kwa siku hizi ambazo zilizopita kumbe ni yeye. Sasa sikiza mama nikwambie. Mimi ule bibi inakufanya kitu ambacho wewe yani unakuja kusahau katika maisha yako. Yeye kanifanya mimi hivi mpaka nimekuwa na nini katika mazingira fulani. Yani mpaka unasumbuka unaenda mpaka kwa mganga kumbe na yani unahangaika kwa ajili yangu. Alafu kumbe ni ile bibi ndo imefanya matatizo yote. Ndio maana sasa sikiliza. Na yani kitu ambacho naenda kumfanya, kitu ambacho naenda kumfanya utakuja kusahau. Mama na nitakuzoa ile mama yangu. Kitu ambacho naenda kukifanya, hata kuja kusahau. Yaani sihitaji, naomba mtulivu. Ninachoenda kukifanya najua mimi mwenyewe. Yule mimi ni mpumbavu mmoja, afu kumbe sikuja na nitesa. Ngoja nikamfanya. Yaani nyuma mwanangu, bado unataka kuona vipi? Matatizo yote yani mwanangu bana, jana tutafanyiwa kwa sababu wananiwa kanini. Yaani matatizo yote bado kama unataka kuona vipi tena? Sawa yako mwenyewe anataka kukufunza. Mimi nishachoka. Yaani nyuma mwanangu alipotendea yani sikia kuomesha nimeuomesha sio kama hatazia tena yani nimemponesha kabisa unaona yani kitendo cha kufanyia hapa mtu sio kama hatazia bora na yani kanifanyia kitendo cha ajabu kwa sababu kwa wai hatazia tena yani takirudia yani atakuwa pia ananangalia nimekomesha Wana Wai mkubwa, wai mkubwa wanga wanga. Wai mkubwa. Wai mkubwa toka nje ujue wewe. Hata siliza wewe ifanya nakaa humo humo ndani. Kaa humo humo ndani. Yaani wewe kana mimi na niogaroga nikutafutaye simu kutoka Simbawanga, mimi nimetokea Tanga huko. Bila baridi nitakuja kukufanyia kitu kibaya. Yaani usiku wa leo kwanza nakuja kuchoma kibanda chako moto mpumbavu. Wai fanya mchana hapo mimi kwa kiaga hapo na wala hivi. Sema nini sio swala baridi. Jongo anaendelea salama kabisa. Yule tena? Ndio.
Nisikilize mama. Wana wakubiri kuweza kumsikia bibi kwa heshima yako kwa wewe tu. Na nilishakwambia kabisa kwamba mwanao anafanya vitu kwa makusudi. Kwa hiyo hata kama la amefanya kitu kama vile alikuwa anaonewa, alikuwa anastahili kabisa kufanya. Sifai ya baba. Lakini leo hii inatokeza tena kama hivi, lakini sipendi kwa mimi kitu hicho. Tena sitaji hata kumuona hapa. Tena uende kweli mama. Ikiwa ni mimi hapa K Master Kidile. Dota mbele. Kwanza nauliza humu ndani eti mke nani? Kwanza nauliza humu ndani kwanza mume nani? Kwanza nauliza humu ndani kwanza mke nani? Kwanza nauliza humu ndani kwanza mume nani? Najuta kupenda, najuta kuomi. Najuta kupenda, najuta kuomi. Kwanza najuta kupenda, najuta kuomi. Najuta kupenda, najuta kuomi. Titana nunulishwa vyombo mina uchesho. Mwanamke amelala ndani kazi yake mikunitesa.
Mtichana nunulishwe vyombo mina uchesho mwana mkeme lala ndani kazi ya kemi kunitesa. Nikikosa kidogo na mwiko wana nipige miniki uliza swali na nguo minafurishwa. Wasana uliza umundani eti mke nani. Kwanza minauliza umundani kwanza mume nani. Kwanza minauliza umundani kwanza mke nani. Kwanza minauliza umundani kwanza mume nani. Najuta kupenda, najuta kuomi. Najuta kupenda, najuta kuomi. Kwanza najuta kupenda, najuta kuomi. Najuta kupenda, najuta kuomi. Kujitana nunulishwe vyombo mina uchesho mwana mkeme lala ndani kazi ya kemi kunitesa. Mjitana nunulishwe vyombo mina uchesho mwana mkeme lala ndani kazi ya kemi kunitesa. Nikikosa kidogo na mwiko wana nipige miniki uliza swali na nguo minafurishwa. Fua, fua, fua sasa fua, fua, fua. Fua shati fua, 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 fua kidola fua, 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 fua nguo fua. Wape, ayo perfume, selimie peva bo, awapi sung dansa, selimie bo, wapi seliman mandila, achia wewe, twende sasa. Fua, afua, mfua mama fua, fua we. Don't the music, babe.